Okay, tunaendelea na pati yetu ya CMD ambayo tuliishia katika command iliyopita ni mkdir. Kwa command ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ni command ya dir. Dir tumesema katika series iliyopita kwamba dir inakuwa inakuletea list ya vitu vyote ambavyo vimo ndani ya lile folder ambalo wewe unafanya nalo kazi. Tukiangalia kama hapa katika pasi yetu ya CMD inasema C users HP, kwa maana yake sisi tumo ndani ya HP. Kwa tutaka kujua ndani ya HP kuna nini na nini, kwa tutatumia command ya dir. Kwa kabla ya kutumia command ya dir, kwanza tuangalie manually kuna kitu gani na gani ili tuje tuhakikishe. Kwa ukiingia pale tumesema pasi yake ni C, tuka C inaingia users, tuka users kuna HP. Kwa katika HP tunaona hapa kuna vitu vingi. Miongoni wa vitu kimoja tuhifadhi kitu kimoja ambacho kuna hii admin car ama admin template. Kwa tukija huku tukipiga sa command tu hapa dir, piga enter, kwa itatuletea vitu vyote ambavyo vimo ndani. Katika tukiangalia tukirudi back kuna kitu kimoja tunaona tumesema kule kuna admin car, kuna admin template. Kwa ukiangalia list ya hivi vitu vyote hivi ambavyo viko hapa ndo hivi hapa. Tayari. Kwa tuseme mimi nataka niingie, nipo kwenye users, nataka niingie kwenye hii public. Kwa lazima hapa kwanza turudi katika zile command zetu ambazo zilizopita. Kwa lazima kwanza hapa nirudi back sababu hii imo ndani ya HP. Kwa natakiwa niingie kwenye users. Kwa ili niingie nibaki kwenye users, itabidi kwanza nipige command ya kutoka kwenye HP. Nishatoka kwenye HP. Kwa nataka nijue kwanza kwenye HP kuna nini ili baadaye ndani niingie kwenye hiyo sehemu ambayo nataka niende kwenye hilo folder. Kwa nikipiga dir kwanza nijue ndani kuna nini. Nikipiga dir anaambia kuna HP, kuna public, kuna bytes, kuna vitu vingi. Kwa mimi nataka niingie kwenye public. Ili niingie kwenye public nitapiga cd public. Nikipiga hivyo maana yake ndani sasa hivi tayari. Sasa nataka nijue ndani ya public kuna kitu gani. Kwa nitapiga dir, naona kwamba kwenye public kuna BlueStack, kuna documents, kuna download, kuna music, kuna pictures, kuna videos. Kwa hivi ndio tunavyo shift amba tunavyofanya nayo kazi kompyuta kwa kutumia command, kama hutaki kufanya manual.